So what's up everyone, my name is PRISCUS Designs na karibu katika channel yangu ya YouTube, na leo nitakwenda kuelekeza namna ya kucolor grade hii skin tone au ku enhance skin tone ndani ya Adobe Photoshop kwa kuclick mara moja tu katika programu yako ya Adobe Photoshop. So cha kufanya, utafungua picha kama hii, ita display hapa, then ikisha display nitakuja hapa chini kwenye hii round, nita click, nitaenda kwenye solid color. Nikienda kwenye solid color nitaingiza hii code 211 nikisha click italetea rangi fulani kama brown kama unavyoiona, then nita click okay. Baada ya click okay, nitakisha selection yangu kwenye hii color hapa, nita click hapa, nenda kwenye blending option, nitachagua soft light kama unavyoona. Yes, kwa angalia nimeclick tu mara moja na tayari nimesha color grade picha yangu kama unavyoona, nime enhance, yani nimezifanya zingae skin tone. So baada ya hapo naweza nikatwist color ninavyotaka, kwa nita push kidogo. Kwa unavyokuwa push unakuwa unapata matokeo ambayo unakuwa unayataka, lakini mimi nita push let's say maeneo kama haya hapa hivi. Yes, hii nimekubali. So ukicheki hii hapa ni before, hii ni after. So hiyo ndio best way au njia rahisi kabisa ya color grade picha yako kutumia Adobe Photoshop kwa click mara moja tu. So thank you kwa kuangalia tutorial hii, na subscribe channel yangu na tukutane tutorial inayofuata.